Mimi ni chairman wa Biashara Sacco Society Limited. Siku ya leo ni siku ya muhimu kwetu katika kalenda yetu ya Biashara Sacco ambayo tumeiweka kando ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na wakati tunamshukuru Mungu, tunajua ya kwamba hatuwezi kushukuru Mungu bila kuonyesha kupeana chakula kwa wale watu ambao wanahitaji msaada. Na ndio sababu hiyo tuliamua kuja hapa kama Tongu na Moiga ili tuweze kuwasaidia hawa watu ambao wako na njaa. Hii imekuwa ni desturi yetu kila mwaka kwa sababu kila mwaka huwa tunapeana chakula. Angalau huwa tunapeana wakati wa sikukuu, wakati wa Krismasi, lakini mwaka huu tuliamua ya kwamba tutapeana mapema ili tuweze kushirikiana na serikali yetu, tuweze kushirikiana na kuwasaidia ambaye na wale watu ambaye wako na njaa. Sio hii jambo peke yake ambaye tumefanya mwaka huu kwa sababu tuko na program ya kupatia mashule chakula ambaye ni school feeding program, that is one of our CSR. Na pia tumejegea mama moja huko Marwa nyumba ya na gharama ya shilingi 1750. Na pia tuna tumepatia hospice 100,000 kuwasaidia kwa kazi zao. Hivi majuzi tulienda huko Embu tukasaidia gavana tukambatia unga wa 50,000 wa kusaidia wale watu ambao wako na njaa. Na huu mpango tunaendelea nao, lakini kwa mwaka huu ni kama tumefika kikomo kwa sababu this is the climax of our Thanksgiving and our corporate social responsibility.